Mimi nataka kusema asante ni mwite ndugu yangu Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu huyu, aje atusalimie. Thank you. Asante sana ndugu yangu Owen Baya, our bishops na pia viongozi wetu wa kanisa akiwemo Reverend Metu wa hapa, kiongozi wetu rais wa tano wa Kenya William Samoei Ruto, na Wakristo wenzangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimeshukuru sana kuja hapa kushiriki na nyinyi siku ya leo. Kwetu ni bali kiasi. Mimi natoka Murang'a kule Mlima Kenya, na nimefurahia sana kuwa hapa pwani for the last few days tukiongea na tukiuza sera zetu. Ile kitu ningetaka niseme, kwa sababu mengi tutasemea nje, ni ya kwamba sisi kama Kenya Kwanza tukiwa na kinara wetu tunajua ile mashida wa Kenya wanapitia, na tuijui kwa sababu tunasoma kwa gazeti. Tunaijua kwa sababu wengi sisi hata viongozi tumepita hiyo mashida. Kiongozi wetu anajua kulala jani kusema nini. Ukimwambia mtoto amefukuzwa shule kwa sababu ya karo, hiyo hata kuuliza ni namna gani, yeye anaelewa. Sisi wote hata akina Aisha Jumwa tumepita hao makali kufika kwenye Mungu ametufikisha. Na ndio tunasema na tunaomba sana, mkitupea nafasi, bei ya unga lazima iteremke. Gharama ya maisha ya Mkenya wa kawaida lazima ikue pahali ambapo Wakenya wengi wana afford. Na tumesema wale ambao wanaenda day secondary schools, mnajua tunaambiwa masomo ni ya bure, lakini hata day school unalipa pesa ya chakula, 4,000 ama 5,000 per term. Sisi mkitupea nafasi, tunaomba Mungu sana ya kwamba tuodoe hata hiyo karo ya day school hata ya chakula, ikuwe ni serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaangalia hayo. Na pia kabla Christmas ya this year 2022, tunataka hawa wazazi wetu na hawa kaka zetu na dada zetu, Wakenya wote, hakuna mwenye hata kuwa na kadi ya kwenda hospitali, anatibiwa all manner of illnesses na anarudi nyumbani bila kuitishwa chochote. Na tukifanya hayo, pia miundo msingi zile zote ambazo ziko, barabara zitakuwa zinaendelea, kwa sababu tukikuza uchumi, kila mtu apate kitu kwa mfuko, hata serikali itapata pesa mingi, kwa sababu watu wengi watakuwa na mapato hata ya kulipa serikali. Na hayo mengi, asanteni, na nawauliza kwa heshima, vile tumeshikilia hawa viongozi wetu wa Kenya Kwanza pale Mlima, mimi najua pia nyinyi mtatushikilia, na mkifanya hiyo, may God bless you. Asanteni sana. Mheshimiwa naibu wa rais.